Yes, Lieutenant. Natumai na maagizo yako. Oh, yes.
kuna dharura ambayo nahisi hakuna mtu mwingine anaweza kuitekeleza zaidi yako, na ndio maana huko hapo kuna kikosi cha askari wetu ambao wako Darfur kwa ajili ya kulinda amani. Baadhi yao wametekwa na kikosi cha waasi, wanatakiwa kuokolewa haraka kabla ya kiongozi wa waasi hajatangaza masharti ya kuachia uhuru. Vijana kadhaa ambao wapo karibu na eneo hilo wakiongozwa na kamanda Edwin Ngoma wameomba mtu ambaye mwenye uwezo wa intelligence kama ulivyo wewe kwa ajili ya kupanga mbinu madhubuti za kuwaokoa. Chief Lema anahitaji ufike katika eneo hilo na kuhakikisha askari wetu wanaokolewa haraka iwezekanavyo. Sina shaka na uwezo wako kabisa. Nahitaji uanze safari sasa hivi na kila kitu kipo tayari kwenye dashboard ya chopper. Yes sir. Lieutenant Maron? Yes sir. Unaona nini katikati ya moyo na nafsi? Sijakuelewa. Fresh in the blood, of course. Katika mateka hao yupo mwanaye Chief Lema, aitwa Sergeant Steven Lema. Chifu anahitaji uhakikishe mwanaye anarudi akiwa salama. Najua umepoteza familia yako kwa hiyo, na kwa sasa huna familia kabisa. Chief Lema amesema kuwa endapo utafanikiwa kumrudisha mwanaye akiwa salama, utakuwa sehemu ya familia yake. Unaweza kwenda. Nimelazimika kutuma taarifa za dharura ofisini kutokana na kukosa mtu ambaye angeweza kupeleleza sehemu walipo waasi na namna ya kufanya shambulio. Lakini nilipopata taarifa kutoka ofisini kuwa jina lako limependekezwa kutoka makao makuu, sikuwa na shaka yoyote kwa sababu ya rekodi yako nzuri. Nimekuelewa kamanda. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kazi hii inatakiwa ifanyike haraka iwezekanavyo, kabla kiongozi wa waasi hajaamua kutoa tamko kwamba ni kitu gani anahitaji kutoka kwa serikali yetu. Yeah. So nini cha kufanya sasa? Mpango mzima utategemea na nini umepanga. Hatuhitaji kupoteza muda kwa kweli, hasa ukitilia maanani namna waasi hawataki mchezo kabisa, ukizingatia vitendo wanavyofanya kwa raia. Kuna askari tayari nimewapanga kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, kwa sababu najua kabisa ukishafanya upelelezi na kila kitu, utahitaji askari wa kufanya kazi yenyewe. Tumeonelea kwa nini tufanye hivi kabla hatujajua hatua zao za baadaye. Ni kwa sababu iko wazi kabisa kwamba kiongozi wa waasi kuna kitu anahitaji kutoka serikalini. Kwa sababu askari wengine wa nchi kadha waliokamatwa pamoja na hao wa kwetu wameachiwa bila masharti. Sasa kwa nini wabaki na askari wetu? Lakini kamanda, kwa nini kazi hii isingefanyika na jeshi la AU badala yake kwamba jeshi letu peke yake ndio lihusike? Maswali kama hayo ndio yaliyotufanya tuiweke hali hii katika dharura. Tunahitaji kuwa hatua moja mbele yao. Wakati wao wakitegemea kuwa AU watasema kitu, sisi tuwe tumeshachukua hatua zaidi. Nimekuelewa. Kila kitu kiko sawa. Tunasubiri tu mkakati wako na namna ya kufanya shambulio. Tunahitaji kufanya operation ya haraka sana chini ya uongozi wako. Alright.
nataka kuhakikisha kiongozi yoyote atakayethubutu kuleta jeshi katika eneo hili atakiona cha mtema kuu. Kwanza kabisa, naanza na hao hao wanaojifanya kimbelembele. Jeshi imara linaloweza kuingia popote katika nchi yoyote na kufanya lolote bila hofu. Nakosea? Hapana, hapana mkuu. Upo sahihi. Tuko tayari kwa lolote. Nakosea? Hapana mkuu. Upo sahihi. Tuko tayari kwa lolote. Nataka kutuma salamu kwao. Kijana? Kijana? Ndio. Right. 3, 2, 1. Hili ni onyo katika serikali yenu na serikali nyingine zote zinazothubutu kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Inawezekanaje? Watu pumbavu wanaingia hapa wanachukua mateka. Hata mmoja. Nimekuwa wapi? Sasa nasema hivi. Tunabidi tutafute mmoja mmoja hata kama ni katika nchi yao. Dio, tumelewana.
Thank you.
mkuu, hali ya mgonjwa kama unavyoiona ana wiki mbili sasa tangu ameletwa hapa na bado hajapata fahamu, lakini pressure iko normal, ingawa inashuka sometimes, lakini iko sawa. Na vipi kuhusu miguu yake sasa hivi? Miguu yake huwa hapa imevunjika mara tatu, lakini huu units zake hazipo katika position, pamoja na mfupa wa nyuma umetoka katika sehemu yake. Na mligundua nini baada ya kumpima maeneo ya waist? Kidogo ina infection, lakini spinal cord iko salama. Aha. Na hii ni drip ya ngapi? Hii ni drip ya 10 mkuu. Ni kwa ajili ya chakula na glucose kwa ajili ya kumpa nguvu, kwa sababu kama unavyomuona mgonjwa hawezi kula wala kufanya chochote. Na unategemea labda baada ya muda gani anaweza kupata nafuu? Matarajio yetu ni baada ya wiki moja apate fahamu. Pia tunamwomba Mungu alisimamie hilo. Nashukuru sana. Basi naomba muwe na moyo wa huruma, hudumia mgonjwa vizuri. Natakia matibabu mema. Bila shaka, asante sana. Hospitali mara. Hospitali? Yeah. Hospitali kwa nini? Mr. Lema yuko wapi? Mr. Lema yupo na ametoka hapa muda sio mrefu. Na natarajia kumuona soon. By the way, naitwa Sylvia Jacob. Na mwenzangu Skola Maenje. Tumekuwa tukihudumia hapa tangu umefikishwa na umekuwa hapa kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Hivi, kazi ilonituma Mr. Lema nilifanikisha. Saizi ambacho kinahitajika ni kupumzika na kupumzisha mwili wako vizuri ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Sawa Maro? Nashukuru sana Skola na Sylvia. Asante. Pole sana. Usijali, na wajibu wetu kwa kusaidia. Kwa sasa hutokuwepo jeshini tena, na hii ni kwa sababu ya ajali uliyopata. Kitendo kile kiliniumiza sana mpaka nikaamua kustaafu. Japokuwa ilikuwa ni kazi, ilikuwa inajihusisha na masuala binafsi. Na pia nilihitaji sana mwanangu arudi akiwa salama. Na vipi kuhusu Steve? Anaendeleaje? Steve yuko salama. Na kwa sasa yuko China kwa mafunzo zaidi ya kijeshi. Lakini usijali. Kuanzia sasa jihesabu kama mmoja kati ya familia yangu. Na nimekwishafanya mipango juu ya maisha yako. Na
Nashukuru sana mkuu. Na nafarijika sana kusikia hivyo. Oh. Lakini mwanaje baada ya kupona? Ya, saizi moja moja. Good news for you, Lieutenant Mara. Mara tu baada ya kustaafu, nilipewa ukuu wa idara iliyoundwa na AU, ijulikanayo kama African Union Intelligence Unit, pamoja na kupewa wapelelezi kutoka nchi zote za Afrika. Nilionelea ni vema na wewe nikuchukue kwa ajili ya kazi maalum pale zitakapokuwa zikijitokeza. Nadhani hili ni zuri kwako. Na kuanzia sasa jihesabu kuwa katika orodha ya mshahara, hata kama hakutakuwa na kazi yoyote maalumu kwa mwaka mzima. Na nimefanya hivi kwa sababu ya ahadi niliyokuwa nakupa wakati nakutuma kazi. Chief, mimi nashukuru sana kwa hilo. Okay. Sylvia, what a surprise. Karibu sana. Umepajiwaje hapa? Nimeelekezwa na Mr. Lema. Okay. Sawa. Well, this is my house. Karibu ndani. Nzuri sana Malon. Namshukuru sana Mungu, ila pia nakushukuru wewe kwa kunisifia. Well, sijui natumia kinywaji gani. Nashukuru, sitatumia chochote.
nimekuja tu kujua maendeleaje baada ya kukaa muda mrefu, mbona je nikujulia hali. Nafarijika sana kusikia hivyo. Mimi bwana naendelea vema. Sasa hivi naweza mwenyewe kutembea 10 to 15 minutes peke yangu. Na vile vile nashukuru kwamba Mungu aliniweka katika mikono yako salama. Na ndio maana hata leo unaniona niko hivi. Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua kwetu sisi wauguzi watu tunafarijika sana. Unapomhudumia mgonjwa unakuwa katika hali nzuri, afya njema kama ulivyo wewe sasa. Unajua nyinyi wauguzi mna kazi ngumu sana. Kiukweli ni sawa tuna wanajeshi. Unapokuwa maisha watu wengi. Unajiona ni mtu ambaye una nguvu za ziada. Ila kinyume chake ni pale tu unapokuwa na huzuni. Hasa ile inakuwa imetawaliwa na upweke. Una maana gani kusema kwamba wewe ni mpweke mala? Ni story ndefu. Ila kwa kifupi ni kwamba nilipoteza familia yangu yote kwa bahati mbaya. Wote walifariki kwa ajali ya gari. Pole sana Marlon. Nashukuru. Pengine Mungu ana makusudi yake kutukutanisha mimi na wewe katika wakati mgumu kama huu. Pengine mimi ndo naweza kuwa naweza kukutoa upweke. Chap. Fanyeni haraka, leo tunataka tuwai kabla jua lijazama. Okay, wewe hebu njoo na tripod mara moja. Umesikia? Leta kamera, angalia usikanyane. Tena mkuu, natupasa tugawane majukumu kabisa kwa sababu jua lichelewe kuzama. Okay, labda mimi naona cha msingi kwanza ni kuweka makazi kabla kwanza kitu chochote kile pale. Kambi kwanza ndio kila kitu kingine kinafuata kwa sababu tuna kila kitu. Tumeelewa. Sasa swala la kambi, wacha tuangalie kwanza maeneo. Haya hapo kwa mbele hapo tunaweza tukapata eneo zuri zaidi kuliko pande hizo. Okay, dereva, wewe unaona tangulia mbele, pita kwa hivi, utakuta mbele hapo. Ah, sawa boss. Ni vyema ukatupa amri, sisi tuko tayari kabisa. Hapo uko sawa, hapo nilikupata Sasa nataka kuona kila hatua moja inafuatwa kama nilivyokuelekeza Okay. Sasa jamani, mimi nataka macho yetu yote
tuangalie, kwa sababu hii leo ndio hatima yetu ya kuishi kwa tabu, kwa sababu kile kikwazo ambacho tulichukua kinatuwekea kinajitokeza kwa upande wetu sasa kimekwisha. Safi sana. Safi kabisa. Kweli. Mr. Gumbo, hebu elezea kila kitu ulipoweka kabla hujaangamiza maisha yako. Tangu nimekuja kunichukua nyumbani kwangu, nishajiandaa na kifo. Ukimya wako hauwezi kukuokoa na kifo. Hivyo ni heri uelezee kila kitu mapema ili kifo chako kiwe cha haraka na kisiwe na mateso. Mimi naona mnanichelewesha tu. Malizeni lazima mimi niweze kuingia katika orodha ya mashujaa nchi. Sema. Hii ni last chance kwako. Eleza kila kitu kilipo. Mimi naona mnanichelewesha tu. Mr. Gumbo, ni vyema ukaeleza ili ufe kiustaarabu. Kwa kuwa hakuna kaburi la shujaa siofia vitani. Kuna makaburi ya marehemu tu. Na kwa bahati mbaya kaburi lako halitaonekana. Hata nikizika baharini, lakini kizazi kijacho kitajua nini kilichoniua. Fanya mnachoweza. Mimi wasibadiliki. Elezea, nakwambia kabla sijaondoa uhai wako. Elezea. Dan smart boy, nimependa kwa kazi nzuri sana mliyoifanya. Okay, mimi nendeni mkapumzike. Mimi na nyie tutakutana ndani ya masaa mawili. Ah, sio tatizo. Sola ipo sawa, ni nyie tu. Okay. Stani, upo tayari? Jamaa watakuwa pale ndani ya nusu saa ijayo. Sasa baada ya hapo utakutana na mimi sehemu ile ile ambapo unanikutaga. Make sure kwamba uachi nafasi ya mtu wote kutrace. Nilikuwa sipati usingizi, nilikuwa namuogopa sana huyo. Cheza sana, ametusumbua sana. Mimi nilijua tu Mungu wangu. Huyu mwenda wazimu ataishia pabaya. Sasa hivi sisi hatuna budi kufurahi na kufanya mambo yetu kwa uhuru na kwa nafasi. Hey! Nini tena? Umeshachelewa. Nizani hutawahi kufika. Ila kila kitu kimeenda sawa mkuu. Umehakikisha hakuna kosa lolote? Nadhani unanijua mkuu. Kila kitu kimeenda sawa. Oh.
Good. But I'm sorry for this. Furaha unapokuwa na mimi. Unanifanya huwa nasahau sana matatizo katika maisha. Isitoshe, najiona ni mwanaume mwenye bahati sana. Siku kama ya leo imekuwa special sana na kama siwezi kuisahau. Mimi binafsi nilikuta najibinafsisha kwako kama afanyavyo mtoto kwa mzazi wake. Unishindi mimi mpenzi wangu. Yaani mimi tayari nimeshakuwa ni mtumwa kwako. Niamuru chochote mimi nitafanya. Nashukuru sana kusikia hivyo baby. Na nina furaha sana kuona kila siku naamka ukiwa umenifurahia. Yeah, but kuna jambo nataka nikuombee kesho tukiamka. Jambo gani tena? Usiwe na haraka. Mimi ni mali yako na tuko pamoja. Isitoshe, kesho sio mbali kwa kuwa nina nia ya kukwambia, ndio maana nimedokeza. Okay. Kesho si mbali, tasubiri. Inaonyesha wazi hapa kwa kambi na watu wanaosadika kwa tukio hili. Lakini mbona pale Getera tujaelezwa kwamba kuna watu waliotoka pale? Hilo ndo fumbo kuu. Mashuhuda bila shaka wanajua mengi kwa sababu kuna taarifa zao kuingia ila kutoka haijulikani. Inawezekana wakawa wametoka pale pale. Ila walinzi si unajua nyakati za usiku. Wanaweza wakawa walienda kwenye ulevi au walilala. Hiyo inawezekana kabisa. Okay. Twende tukaondosha mabaki yale mwili uliobaki. Tupeleke hospitali, hafu tungojea majibu. Sawa. James. Ndiyo, Chief. Umeona habari ya leo katika gazeti hili hapo? Ya, nimesoma. Mr. Robert Gumbo ametoweka. Na inasadikika gari alilokuwa ameondoka nalo limeonekana likiungua katika misitu ya Kazimdumbu. Pia ndani ya gari lile imeonekana kuna mabaki ya mwili wa binadamu ambao unasadikika ni wa kwake. Lakini uthibitisho wa hilo tutaupata pale majibu ya DNA yatakapotoka. No. Nimesoma katika gazeti hilo na pia vyombo vingi vya habari vimeripoti kama unavyoeleza hivyo. Ila pia kuna taarifa za kiintelijensia ambazo zinadai kwamba kuna mashuhuda kadhaa walioshuhudia tukio hilo. Sijui una taarifa hii. Na ndio maana nikakuita mapema leo hapa ofisini. Mpaka sasa hatujui ni kwa nini ametoweka na kikamkuta kilichomkuta. Lakini hawa mashuhuda wa tukio hilo labda wanaweza wakajua, wakawa na angalau fununu ya kujua nini kilichotokea. Hata mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hicho, Chief. Ila tatizo liko hapa. Hao mashuhuda hawajulikani wametoka wapi. Inakuwa ni kama looking for a needle in a haystack. Unajua Mr. Robert Gumbo alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri sana. Yeah. Na ofisi yetu ya AUIU inatakiwa ijue haraka ni kwa nini alitoweka na kuungua huko polini. Tunatakiwa tumpate mtu atakayeweza kufuatilia jambo hili,
na atuambie wapi walipo mashuhuda hao ili tuweze kuwalinda mpaka siku watakapofika mahakamani kutoa ushahidi wao. That is not a big deal, chief. Tuna vijana wengi tu. Ni kiasi cha kumpick mmoja na kumwasaini hiyo kazi. No, no. We don't need to use our guys. Hatuwezi kutumia vijana wetu ambao kwa sasa wana kazi nyingi za kufanya. So yuko mtu anaweza kufanya kazi hii? Are you sure you have somebody in mind? Of course. Hivi, ulisemaje kuhusu swala la Anon? Maana pale kilezo watu wengi sijasikia vizuri. Oh. Nikasema kwamba kila kitu kiko planned. Na leo jioni tunaingia hapo. Wow, jioni. Mm-hmm. Asante mama wangu, unajua hujafanya chochote. Mm. Hii ni kitu muhimu sana kwetu. Angalia ni kwamba ndio muda pekee ambao wanandoa wanakaa pamoja. Wao wawili tu. Kuweza kujua na zaidi. Kwa hiyo ni mzingatia hiyo. Asante sana mwanangu. Na Mungu amini kwa asili kunipa moyo wa kukupenda zaidi na zaidi. Napenda pia mke wangu. Wamewawa tayari. Muuaji inaonyesha kuwa masafa marefu wakati akifyatua risasi. Na sio mbali sana na lile pori alikofanyika ile mauaji. Inawezekana kuwa na uhusiano wote. Ndivyo ninavyohisi. Watu hawa watakuwa wamehusika na mauaji, alafu kaja mtu mwingine kuwamaliza ili kuficha siri. Possibly. Na inaonyesha mpango huu umepangwa madhubuti. Na kuna syndicate kubwa sana nyuma ya yote haya. Nisaidia pia kusahau hali yangu ya upweke. Ile nimeshakuwa ile alipotea. Kwa sasa hiyo niko kwenye mikono salama. Ile la yana. And I'm so happy. Chief, lakini niko kwenye fungate na unalijua hilo. Sawa, nakuja. Sylvia, inabidi tukatisha fungate, nahitajika ofisini. I knew it. Ina maana ofisa haijui kwamba umeoa na upo kwenye fungate.
Lakini hii ni kazi na sina jinsi. Usilie basi. Wachari, yeye ni kamanda AUIU kutoka Kenya. Hapa ni Inspector Moses Makweta, yeye ni mpelelezi makosa ya jinai mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa ni bwana James Kamau, yeye ni naibu wangu AUIU Tanzania. Huyu ni Lieutenant Colonel mstaafu Marlon Ndege. Yeye alikuwa katika idara ya usalama wa taifa jeshini kabla kustaafu kutokana na ajali aliyopata akiwa katika mstari wa mbele na jeshi la AU huko Dafu. Kutokana na kesi yetu, mtu ambaye anaweza kutusaidia katika hili ni Lieutenant Colonel Marlon Ndege. Kama mnafikiana na mimi, nipeni go ahead nimpe kazi. Sidhani kama kuna yeyote anayepinga hili. Hatuna tatizo katika hilo. Kama wewe na muamini huyu mtu, tunaweza patia hii kazi. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba hii kazi anaifanya bila watu wa media wala polisi kuingilia kati. Hii ndo sababu iliyonifanya niwe hapa. Kikubwa na kuhakikisha kwamba polisi hawatohusika na hili. Ninajua kuwa hawezi kuniangusha, kwa sababu tangu nilipoanza kumpa kazi ndogo ndogo
amekuwa akizifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na alikuwa na faulu kufanya mapema sana. Hivyo niacheni nimpe kazi. Yes, hello. Yeah, Marlon Longer. Okay. Sawa, tafika muda si mrefu. Najua kuna safari nyingine. Ni kweli na kazi nyingine. Lakini sidhani kama itatuweka mbali kiasi hicho safari hii. Wewe ni mtu aina gani wewe? Unapigiwa simu na kuondoka hata kuchukua miezi bila kujua na kuelekea. Unafanya shughuli gani? Unakaa ujini peke yako hana hali gani? Eh? Mimi nitakuwa mtu aliyelewa kuvumilia mambo yote unayonifanyia. Safari hii ukiondoka mguu wako hapa na mimi naondoka. Na nikiondoka huko ndani sirudi. Umesemaje Sylvia? Namaanisha. Uondoke uniache kwa kosa gani la? Nimekukosea nini mke wangu? Nimechoka tu kuwa na mtu ambaye simmiliki. Sylvia, hayo sio maneno ya kuniambia mimi. Unadhani ukiondoka mimi nitabaki na nani? Na sidhani kama kuna kusafiri safari hii. Ni kazi tu, lakini siwezi kwenda mbali na wewe. Mimi si mlinzi wa nyumba yako mara. Tafuta mlinzi wa kulindia nyumba yako. Sikufuata nyumba hapa. Sylvia. Sylvia. Listen to me, my wife. Huh? Don't touch me. Results za DNA zinaonesha kuwa marehemu ni Mr. Robert Gumbo. Hmm? Yes. Nashukuru sana Dr. Kuria kwa ushirikiano. Okay. Nadhani kwa sasa hutaki kuongea na yeyote atakayekuja kwa ajili ya kupata maelezo juu ya hiki kifo. Usina wasiwasi wote, afande. Najua taratibu zinavyotaka. Asante sana. Ofisini kwenda kusikiliza na sijajua kama kuna safari ama la. Sasa unapoamua kuchukua mabegi na kuondoka manake nini? Manake nini? Baki na nyumba yako. Marlon, mimi si mlinzi wa nyumba yako. Sasa nimeshakwambia, siwezi kuwa na mtu ambaye simmiliki mimi. Mnaomba nisikilize. Hii ni kazi yangu, ndio maisha yangu. Sasa wewe unapoondoka mimi nitabaki na nani? Baki na kazi yako, eh? Sylvia. Usije ukafanya kitu ambacho baadaye tukaje tukajutia sote. Siwezi nikajutia kama shanisha kipanga. Tuweza nikajutia kwa ele mala. Sylvia! Sylvia! Niache niende, siwezi. Kweli mke wangu unaamua kufanya hivi? Tendea na kazi zako bwana. Sylvia! Sikia sana kuhusu mkeo Sylvia. Lakini hii inakueleza ni kazi. Katika kazi zetu hutakiwi kuweka mbele familia zaidi ya taifa kwanza. Na pamoja na hayo unatakiwa kufanya kazi hii na taifa na idara kwa jumla wamekuamini wewe.
Nalijua hilo chief. Lakini mimi nilidhani ningeishi maisha yangu tu ya kawaida na mke wangu. Na nimemwahidi mambo mengi. Mojawapo kubwa ni kwamba sitoenda tena mbali kwa kipindi kirefu. Utakiwa kuwaza hilo. Usiwaze sana hilo Maro. Nadhani mambo yote yatakaa sawa baada ya kukamilisha kazi hii. Sidhani. Nilipoteza kila kitu. Na yeye peke yake ndiye alibaki kuwa tumaini langu. Anyway. Hebu kwanza tufanye kazi hii na tuone itakuwaje. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza maelekezo kutoka kwa James na uyatekeleze mara moja. Kwa hiyo James ndiye anayejua na kuniambia kitu gani kinatakiwa kufanyika, si ndio? Yeah, pitia hapo sasa hivi. Kazi unayotakiwa kufanya ni ya haraka sana. Sawa. Vipi kama kuna kusafiri? Kuna maandalizi gani? Kila kitu kimeshafanyika mipango kwa ajili yako. Pita kwa James, atakupa maelekezo yote na vitendea kazi muhimu. Hakikisha unaanza hii kazi mara moja. Ukisha maliza hilo, nijulishe. Okay. I understand. Marlon, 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 Marlon. Welcome. Hivi unajua Mr. Lema anakulea kama mwanawe kiasi kwamba umekuwa unadeka sana hapa ofisini. Sijaona point ya wewe kuzungumza yote hayo James. Nimekuja hapa unipatie vitendea kazi so that nianze kazi yangu mara moja. Na sijaja hapa kusikiza mahubiri yako. Oh. My point is this. Kazi hii inahitaji umakini kuliko unavyoweza kufikiria. Nahitaji ujue umuhimu wa kazi hii. Sababu mara nyingi umekuwa ukitumwa kazi na kukaidi maagizo unayopewa na unafanya vile ambavyo wewe unahisi ni sahihi. This duty is different. Kuna instructions ambazo nimepewa na chief kwamba una maelekezo yote ya mimi juu ya kuanza kazi yangu na kuitekeleza vizuri. So naomba unipe maagizo nianze utekelezaji. Hilo litatekelezeka, lakini nahitaji uelewe kwamba kazi hii inahitaji umakini wa hali ya juu kuliko unavyoweza kufikiria. Na kila instructions utakazopewa unatakiwa uzifuate kama msahafu. Have I made myself clear? James, I think you don't know what you're talking about. Kwa sababu sidhani katika kumbukumbu zangu kuna siku ambayo niliwahi kupewa kazi nikashindwa kuikamilisha. Okay. Let's go back to the point. Mr. Robert Gumbo ametoweka. Na kuna gari imeshuhudiwa ikiungua huko msituni. Ndani ya gari hili kuna mabaki ya mwili ambao unasadikiwa ni wake. By the way, kuna watu kadhaa ambao wameshuhudia tukio hilo. Sasa kazi yako wewe ni kuhakikisha unawatafuta hao watu walioshuhudia tukio hilo. Na kila unapompata shuhuda mmoja, unatakiwa kupiga simu moja kwa moja hapa ofisini. Kazi ya kuwalinda na kuwahifadhi itafanywa hapa hapa ofisini. And good enough, mtu ambaye unatakiwa kuwasiliana naye moja kwa moja is somebody called James Kamau. Na baada ya kumaliza kazi hii, utatafuta tu wapi pa kwenda kupumzika ili uweze kupunguza machungu yako. So, ni hilo tu ama pia napaswa kuchunguza chanzo cha kifo chake? No. Hiyo ni kazi ya polisi. Kazi yetu sisi ni kuwapata hao mashuhuda na kuwatuliza ili wasiweze kuongea na vyombo vya habari. Labda uelewi sababu ni nini. Mr. Robert Gumbo ni mwanasiasa mwenye jina, mwanasiasa mwenye wafuasi. Sasa jamii itakapogundua kwamba ameuawa kwa kifo cha aina hii, unafikiri nchi itakuwa katika hali gani? Tunahitaji nchi ibaki kuwa katika hali ya utulivu, na hiyo ndio kazi yetu. Anyway, this is an ATM card. So just a normal ATM card. Hii unaweza ukaitumia katika ATM machine yoyote ya benki yoyote. Ina pesa za kutosha tu. Kama sehemu utafika hakuna ATM machine, basi ni kiasi cha kuingia ndani, utakwenda mpaka dirishani pale,
utamuona manager ama afisa yoyote ambaye anaweza akapiga namba hii hapo. Moja kwa moja atapatiwa instruction na utapata kile ambacho unachokihitaji. Kitu cha msingi zaidi na cha kusisitiza, unatakiwa kuwa na kadi hiyo popote unapokwenda katika muda wote wa kazi hii. Apart from that, this is the phone na ina secure line. Hakuna mtandao wowote wa simu unaweza kuwa ukaitrace simu hii. I mean it is untraceable. Popote utakapompata shahidi yoyote yule, ni kiasi cha kupress namba moja tu na utanipata mimi moja kwa moja. Au unahitaji lolote, ni kiasi cha kubonyeza namba hiyo halafu utaweza kunipata mimi moja kwa moja. Have I made myself clear? Yes. Good. Nitakuwa nikitoa taarifa mara baada tu ya kwanza hatua yangu ya kwanza kazini. That is what I want to hear from you. And stop being a baby. Manake kwa kufanya hivyo ndo maana mpaka mkeo amekukimbia. Kuwa mwanaume bwana, acha kudeka. Mind your language, James. Marlon, Marlon, Marlon. It's gonna cost you someday. Someday. Ni yeye Mr. Robert Gumbo. Na hizo maiti nyingine? Ni wahalifu wazoefu. Wote ni wakazi wa Arusha na inasadikiwa ni wahamiaji haramu toka nchi jirani. Wanatafutwa kwa wizi wa magari mawili. Moja likiwa ni Toyota Land Cruiser ambalo bila shaka ni ile ambayo marehemu alichomwa ndani yake. Na nyingine ni gari ndogo ambayo walitelekeza kando ya mji. Inaonyesha walikodiwa kwa kazi hiyo. Na baada ya kumaliza kazi, aliyewakodi hakuwahitaji tena. Hivyo akaamua kumaliza. Yeah, good. Lakini mimi naona sasa inatosha. Usiendelee tena na upelelezi. Afande, tunaendelea vizuri sana. Na muda si mrefu tunaweza kuwanasa wahusika wa hili tukio. Please, nimesema inatosha basi. Sawa eh? Labda afande naweza nikauliza ni kwa nini? Mr. Robert Gumbo alikuwa mwanaharakati anayeheshimiwa sana hususan katika nchi za maziwa makuu. Na mpaka sasa idara ya usalama ya Umoja wa Afrika, AU, imeamua kuichukua hii kesi na kuichunguza. Na mpaka sasa tunapozungumza kuna mtu amekabidhiwa hii kazi. Kwa hiyo tumeonelea kwamba tuwaachie hii kazi waendelee nayo. Tusiwe na mwingiliano katika kazi. Lakini Watanzania watahitaji kujua nini kimempata. Watakapogundua katoweka ghafla. Isitoshe, tumeona athari kubwa za kuwepo watu wengine zaidi kule polini. Ingekuwa rahisi sisi, haipaswi mtu yote mpaka sasa hivi kujua kwamba kulikuwa na watu wangapi au watu wengine wangapi. Nashakwambia kwamba hii kesi sasa haipo tena mikononi mwetu. Na tunahitaji jamii ipate mshtuko kujua kulikuwa na nini mpaka sasa hivi kinaendelea. Hilo haitakiwi kabisa. Wewe fanya shughuli nyingine. Sawa afande, nimekuelewa. Marlon, Marlon. James mzoe tu. Kwa sababu unamjua James alivyo tangu alipokuja kuwa naibu wangu. Cha msingi, fanya kazi yako kama siku zote. Chief, mimi najiamini sana katika kazi yangu kwa sababu naamini naweza na niko makini sana katika utendaji. Ila naomba hii iwe ni kazi yangu ya mwisho kwa sababu sasa hivi nahitaji kuishi maisha kiraia. Kwa siku tutapokea wageni wengi sana, ila mara nyingi ni mmoja mmoja tu. Kwa wiki, kwa wiki ndo tumepata kundi moja. Kuna wanakwaya ambao walikuja kurekodi nyimbo yao, video yao mpya.
ambao walikuwa 22. Okay. Alafu kuna vijana ambao walikuja kujulikana idadi yao sababu kiongozi wao ndo aliingia huko ndani ila wao wapita tu kwa nje. Walikuja kwa ajili ya kurekodi documentary. Hawakuandika wametokea wapi labda? Wameandika kampuni ambayo walikodi gari iliyowaleta hapa. Thanks. Ilipigwa simu kutoka Mwanza na mtu mmoja ambaye anaitwa Mikael Magembe akihitaji code minibus. Hatukujua ni kwa sababu ya nini. Akatuma pesa na baada ya siku alifuata akiwa peke yake na kairejesha akiwa peke yake. Aha, na hakusema Mwanza ni sehemu gani anatokea? Hatupaswi kujua mambo mengi kuhusu mteja, ila anapaswa afuate vigezo vyetu ambavyo ni kurudisha gari kwa wakati na katika hali aliyochukulia. Labda hamkushangani kwa nini alikodi gari kwa siku 10 lakini alirudisha hata kabla siku ya kwanza kukamilika. Alisema amepata dharura, hatuendelea na kilichomleta. Ila tunakuwaga na driver, tunakuwa tunamkodi kwa ajili ya wateja kama hawa. Kitaji namba yake ya simu naweza nikakupatia. John Limbe, sio? Sawa. Basi mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako na nakutakia kazi njema. Asante, karibu tena. Nilikuwa namuulizia jana mmoja hivi dereva anaitwa John. Sijui nimemkuta. John? Yes. John ni mwanangu. Wewe ni nani na shida gani? Mama, mimi ni mwandishi wa habari. Niko katika mfululizo wa kuandika kitabu kinachohusiana na utalii. Sasa nimekuwa nikitafuta madereva wenye uzoefu kama John ili kama anaweza akaendesha watalii na tutamlipa kwa kazi hiyo. Unaona nguzo ile pale? Ana samani bro, mambo vipi? Eh, bom, nakuaje kama? Fresh. Shwari. Natumai wewe ni John. Yes, mimi ni John. Okay. Mimi ni mwandishi wa habari na nina mazungumzo na wewe kwa dakika kadhaa kama hutojali. Kwa hiyo inaonekana unataka kujua habari za msituni, si ndio? Ni kweli. Hiyo ni moja kati ya sababu ilionifanya niwe hapa. Sasa mbona unazunguka zunguka badala ya kwenda moja kwa moja ndugu yangu eh? Kilichotokea ni mauaji ya mheshimiwa mmoja ambaye anaitwa Robert Gumbo. Kulikuwa na watu watatu ambao walikuja naye na alikuwa anaonekana ameteswa sana. Walikuwa wanaendelea kumpiga, mwisho wake alikuwa akimuuliza maswali na mwisho kabisa walimrudisha ndani ya gari na kuamua kulilipua kwa moto. John. Yes. Una uhakika na hiki ambacho unanieleza ndio hasa kile ambacho kimetokea? Ndio, kwa sababu kila mmoja wetu aliona kila kitu kilichokuwa kinaendelea na ndio haya nao kueleza. Kila mmoja wenu? Yes. Ina maana mlikuwa wangapi? Sikumbuki vizuri, ila tu ninachokumbuka ni kwamba gari yangu ilikuwa imejaa na sikuwa na umuhimu wa kuangalia kwamba wao wako idadi ya watu wangapi. Sababu mimi nilichokuwa nakiangalia ni maripo yangu tu kaka. Mhm. Samahani John.
Hiki ambacho unanieleza sasa hivi, kuna mtu yote ambaye umeshawahi kumhadithia ama kuna mtu ambaye ameshawahi kukufuata na kukuuliza? Hapana. Yaani sihitaji hata kukumbuka ile tukio. Kwa kuwa walionikodi waliamua kukatisha na kurudi makwao. Ina maana hakuna hata mtu mmoja ambaye unamkumbuka, kwa sababu ninavyojua mimi kwenye safari ya watu wengi hakukosi hata mtu mmoja ambaye alikuwa na vituko hivi. Nakumbuka kuna mmoja wao alikuwa akionekana kama mchungaji vile. Mara kwa mara alikuwa akisema matendo ya kishetani ameitawala dunia. Kumbukumbu zako hawa wateja wako ni watu wa wapi? Nakumbuka aliniambia ni watu wa Mwanza. Yes. Hicho nakikumbuka kabisa. Yes. AUIU headquarters, and this is Deputy Commander James Kamau. Hello, Marlon. Ndiyo, Deputy. Nimepata shahidi wa kwanza. Anaishi Mbezi Jogoo, mtaa wa Mpewani. Anaitwa John Limbe. Ni dereva binafsi wa gari ya kukodiwa. Well done, Marlon. And keep me informed with every single step of yours. Na hakikisha kwamba unafuata maelekezo yote niliyokupa. Fine. Shahidi wetu namba moja anaishi maeneo ya Mbezi, mtaa wa Jogoo. Jina lake anaitwa John Limbe. By the way, yeye ni dereva binafsi wa kukodiwa. Hakikisha anahifadhiwa na habugudhiwi na mtu yeyote. Umenielewa? Good. Habari yako kaka? Nzuri tu, mambo? Safi. Naomba nisaidie lift kaka. Lift? Nimegombana na boyfriend wangu kaniache hapa, hata sijui nitafanyaje niendako. Please. Unaelekea wapi? Wewe naomba niache sehemu yote unayohisi naweza nikapata taxi. Kwani hapa naogopa nitabakwa. Okay, ingia twende. Kuu sana kangu. Usijali. Yaani kanikera sana. Kanitoa mbali, nimekuja kumfuata yeye. Matokeo yake nimemfumania. Alafu anadiki kunishusha sehemu kama hii. Usiku wote huu. Kanikera sana. Pole sana. Nashukuru sana. Wana mwingine kuapa mapenzi ni sana kujidhalilisha tu. Alafu huwa nikimfumania boyfriend wangu, kusema ukweli, huwa nahisi hamu ya kufanya ngono. Kwani una girlfriend? Hapana, sina. Mbona unaonekana unanicheka? Please, naomba nisaidie kwa hiyo. Nakuomba. Afande, kuna maiti nyingine imegundulika katika jumba fani bovu. Matundu ya risasi iliyotumika ni sawa kabisa na yale yaliyokuwa katika miili ya wale majambazi wengine. Nice to hear that. Lakini ukumbuke kwamba nilikuagiza uachane kabisa na kesi. Ni kweli afande. Lakini maona ni vyema nikupe taarifa hizi, pengine zikaja saidia hapo baadaye. Don't argue. Do as I say. Okay? Sawa afande. Which kind of discipline this?